Alright, TNZ College tuko na Google Pixel 3. Google Pixel yetu 3, mteja anasema ilikuwa chaji zeni akaikuta imeanguka. Baada ya hapo simu yetu haijawaka wala haijawahi shtuka. Hata akiweka chaji inakuwa ni ngumu. So ongozana nasi TNZ College, tutakuonyesha namna hatua kwa hatua jinsi ya kuifungua na jinsi ya kwenda kutengeneza na kupima. Shida ni kioo, shida ni socket. Tutaenda kuifungua. Kuna clip ambayo inaonyesha hapo jinsi ya kufungua. Hapa tutapeleka chapa. Kuna clip tushai upload hapo inaonyesha jinsi ya kuifungua simu kama hii. Tafungua nati zote, kitu chepesi. Baada ya kuifungua hapo, tunakuja kugundua mkanda wetu ulikatikia baada ya kuanguka. Tutatoa kwanza hapo kadude kaliko katikia kama mkanda. Baada ya kukatoa kadude ketu hapa, tutaenda kuunga. Je, tutapata connector kama hii? Ile connector ya simu yetu ndio iliyokuwa imekatikia hapo. Kwa nasafisha terminal yangu kwanza. Kale keusi kote ndio katoka katikati hapo kaonekane. Kametoka, iko clear. So ndaanza kuchoma waya zangu hapo, itabidi nitoe kile ili nitumie waya. Ndachukua jumping waya ili niweze kuchoma hapo kwenye betri na kwenye terminal zangu za betri. Terminal za betri hadi kwenda kwenye betri. Tachoma hapo. Tenda kuiunga hapo. Waya zetu ziko 6 kwenye hii pixel yetu. Tenda kuzichoma waya zote 6. Kama hapo unavyoona zeni jumping wire ambao kidogo lazima nikusanishe na soda haya ili niweze kuichubua mbele. Kidogo kwenye stendi tumeishiwa. Hivi natafuta utaratibu tununue stendi ya kurekodia. Sababu hapa na rekodi lakini ni mtu ambaye anasaidia hapo. Ndio maana clip zimekuwa hafifu kidogo kutokana na stendi. Kazi ukiwa ofisini peke yako inakuwa ni ngumu kurekodi. Utafanunua kamera pamoja na stendi yake. Kazi itakuja back to back. Tenda kuchoma hizo waya zetu hapo. Tuweze kuziunguza kwa urahisi. Tutatumia gani kubwa? Hizi ni ndogo kwa ajili ya kwenda kuchomea pale penye zile miguu yetu, vibati, vibaz, bati on. Kuna kichoongezeka humu ni hiyo, kuna temperature. So lazima tuzichome zote hizo waya. Temperature pamoja na charger ya wireless. Kwa sababu hii simu wireless unaweza kuitumia kuchaji bila hata kuwa na charge ile ya waya. Ukiweka bila kuweka hiyo ya wireless utakuta mtu anakuambia haicharge wireless. Japo wengi bado hawajaelimika kuhusiana na wireless na kuzitumia charge wireless, bado hatuwezi amini. Wengi wanapenda waya.
japo ni vizuri kama professional kuiweka kabisa. Tata kuchoma hapo. Baada ya kuchoma zile waya, tunakuja kuliweka betri yetu. Then tukishaweka betri yetu, tutaanza waya moja moja. Tutaweka hapo. Connect yetu tutaigeuza. Tenda kuichoma hapo. Hiyo ndio njia ya kwanza. Tenda kuichoma hapo. Tachoma hapo. Zani kwa tutaratibu na kufuatilia hii waya moja imetoka wapi naenda wapi. Sijajua kama kwenye kamera inatoka vizuri. Unaweza ukatupa comment yako hapo. Sababu na rekodi yuko juu ya kichwa changu, kwa sijui kama anatoa na kuzoom. Simu zinazotakiwa kuzumia. T&Z College, subscribe sasa uwe wa kwanza kupata video zetu. Zima uiwatch, zima again. Baada ya kuchoma waya yetu, tutaendelea na hizo. Utahakikisha kila waya imeshika mahali pake. Baada ya kuweka sawa, tunaifuta gani yetu kidogo, then tunagusisha. Tunatakiwa ni kusubscribe kwenye channel yetu ili uwe kwanza kupata video zetu. Kitu cha msingi ni kuelewa terminal ya betri na betri zetu zina njia ngapi basi. Baada ya kuchoma hapo, kama unavyoona hapa, zetu tumechoma. Tumalizia. Baada ya kumaliza hapo kama unavyoona, kazi yetu tayari. Tutaenda kuijaribu simu kama itawaka au la. So tutajaribu kurudishia humo hiyo mikanda ambayo disconnect mwanzoni. Baada ya kurudisha hapo, baada ya kuiona tumeibana kabisa, mikanda yote tumeshaibana, tutaenda kuiwasha. Tutashika power button, sendawasha simu yangu. Betri yangu imeanguka lakini njia zangu zimepona. Betri yangu sikuweka gundi, so itabidi nishikilie pamoja na simu.
Nenda kuwasha. Nenda kuwasha, naona iwake. Itabidi nichomeke chaji. Baada ya kuchomeka tu chaji, simu yangu imejiwasha moja kwa moja. Tenda kuangalia na simu ngapi. Simu yangu kama unavyoona imewaka hapa. Kijaribu password sina za mhusika, lakini simu yangu kama unavyoona ina chaji nyingi sana. 99. Hizo ni 100%. So hapo iko safi. Asante kwa kuwa nasi TNZ College. Bila kujump hizo haya simu isingewaka. Asante kwa kuwa nasi, subscribe sasa uwe kwanza kupata video zetu TNZ College. Chao, tukutane vipindi vingine na masomo mengine.